Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunaziangalia ahadi za Mungu zilizoandikwa katika Biblia kwa ajili yetu. Na leo tumekifikia kitabu cha Nabii Mika. Katika kitabu hiki tunasoma mstari mmoja, sura ya 7 mstari mmoja wa 8. Mstari mmoja wa 8 anasema, usifurahi juu yangu, adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru kwangu. Narudia, usifurahi juu yangu, adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru kwangu. Pendwa mtazamaji wangu, hatimaye umesikia na ya kwamba jambo hili ni muhimu sana. Kama ujuavyo sana kwamba tunaishi kwa kuzungukwa na maadui pande zote. Maadui hapa nao wazungumzia wako wa aina mbili. Nizungumzia wa aina mbili. Adui wa kwanza ni wanadamu wanaokuchukia, lakini adui wa pili ni wale walioko katika ulimwengu wa roho. Lakini hapa anazungumzia wanadamu wenzetu wanaotuchukia, wanaotufanya sisi kuwa adui zao, na sisi tunawaona kuwa ni maadui zetu. Sasa mtu ukishajua yeye ni adui yako, jambo muhimu hapa unalopaswa kufanya ni hili: mwambie, rafiki yangu, adui yangu, tafadhali usifurahi juu yangu, usifurahi juu yangu. Nikianguka nitasimama tena, nikianguka nitasimama tena, nikiwa gizani Bwana atakuwa nuru yangu. Kwa hiyo jambo muhimu hapa ni hilo, kwamba usiache kumwambia adui yako maisha unayopitia. Yawezekana unapitia katika magumu na adui yako anafurahia. Sasa uwe wazi, mwambie wazi kwamba adui yangu, tafadhali usifurahie haya ninayopitia. Haya ninayopitia ni ya kitambo tu, baada ya muda yataisha. Tafadhali usifurahi yanaponikuta haya. Na wewe unaishi katika dunia hii, yaweza kukuta makubwa zaidi ya haya ukashangaa. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni huu, kwamba usimfurahie mtu anapopita katika matatizo. Tafadhali usifurahie maumivu ya mtu, usifurahie mahangaiko ya mtu, usifurahie mwenzako akipitia katika magumu, kwa sababu hayo ni ya kitambo tu. Utakuja wakati ambao Bwana atamuinua tena na atamuondolea hayo anayopitia. Utashangaa na roho yako. Kwa hiyo usifurahi kuona mabaya ya mtu mwingine, wala usiseme ngoja akome. Hapana, jizoeze kumuombea adui yako. Yesu Kristo alisema, muombee adui yako tena mbariki. Muombee adui yako. Adui yako ukijua una adui, basi muombee. Lakini wakati huo mwambie waziwazi kwamba baba, haya ninayopitia, au mama, haya mwenzako ninayopitia ni ya kitambo. Iko siku Bwana ataniinua. Kwa hiyo usifurahi ninapopitia katika magumu haya. Huko wakati unakuja ambao mimi sitakuwa katika haya tena, maana Bwana ataniinua. Mwandishi anasema, nikianguka nitasimama tena, nikikaa gizani Bwana atakuwa nuru yangu.
Maana yake ni kwamba kuna wakati unakuja ambao Bwana ataniangazia nuru, na kuna wakati Bwana atanisimamisha tena. Kwa hiyo pendwa mtazamaji, wako watu ambao wana tabia hiyo ya kuwasema wenzao wanapopita katika matatizo, ama kufurahia wengine kupata shida fulani. Hiyo ni dhambi kwako, usifanye hivyo, itakuwa dhambi kwako. Mungu akijua unafanya hivyo hafurahishwi. Mungu angefurahishwa sana kama unamuona mtu anapita katika magumu, basi muombe, msaidie ukiweza, na sio kumsema vibaya na kumtakia hayo mabaya. Hapana, Mungu hapendi hivyo. Mungu akubariki, akusaidie. Tukutane tena wakati ujao. Hatimaye umeelewa nasema nini? Hii ni ahadi kwa Mungu. Siogope ukipitia katika magumu, Bwana yuko pamoja nawe. Hatimaye utavushwa ng'ambo ya pili, utafurahia. Katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ubarikiwe mno. Amen.